Taharuki FC kutoka Dagori yetu ameibuka washindi wa makala ya tano ya mashindano ya tano ya 5 stars yaliyochezwa Jumapili baada ya kuwalaza Coast United yakawangore mabao 6-5 kupitia mikwaju ya penalty. Mechi hiyo ilitoka sare tasa na kulazimisha penalty ili kudhibitisha mshindi. Shindano hili lilianza na timu 32 ambazo zilishiriki mchuano huyo ambao lengo lake kuu ni kukuza na kuibua vipaji katika ngazi ya chini. Nyota wa zamani wa kandanda Dennis Oliech na Francis Thairu walikuwa baadhi ya wachezaji walioshiriki finali hiyo. Mshindi wa shindano hilo alijinyakulia shilingi 200,000 huku mshindi wa kwanza Coast United akitunukiwa shilingi 100,000 na mshindi wa pili alipata shilingi 100,000. Kama ndio unaungana nasi katika uga huu wa NCC, ni michuano mikubwa zaidi, michuano ya 5 Stars Champions League ambayo kwamba leo ni siku tu atakuwa anapata mshindi wa mchezo huu. The football elections must happen this year. On the 18th of September, there'll be no officials in office, and that is a big crisis. So it is critical that we make sure the SGM happens. A lot of people are asking me about the membership status. I'm a member of Moranga Seal. Nothing takes that away. And no matter what anybody says, I think if Moranga says that I'm a member of Moranga, then I'm a member of Moranga Seal. So we are not going to be intimidated. We are not going to be coerced. The era of breaking our laws and getting away with it, the era of impunity is over.